kwani during the ceremony time, sababu ile daga inaonyesha yeye ni kijana kamili. Then kule kando wale ni mabinti wa kio mani gold. Yeah. Hizi ni gold mpaka le mpaka sasa hivi. Yes. Yeah, ni kweli. Hapa hapa ni hata ya Oman. Sio kanzu. Hii kanzu ni kwa Oman. Mm. Tano la isha. Transport sector, health sector, agriculture. Ni wana. Okay. Okay, that's been Oman, you have a lot of story here in Kenya, in Mombasa. Yeah, you know, we put them here so that because they have their history. Yeah. C'est ça, les téléspectateurs, nos abonnés, nos différents abonnés, et de l'Africa Charity. C'est dans ce cadre-là que nous sommes toujours à Mombasa. L'histoire continue et j'espère que vous vous régalez. Je suis avec mon frère, mon guide, mon frère Kenyan. Il nous aide tous à comprendre, à s'enrichir, à nous enrichir plutôt de l'histoire autour de nous. De l'histoire de cette merveilleuse ville, de ces merveilleux sites. Ni ndani ya hiyo hali wa ndugu zetu wapendwa tuko na ndugu yetu Mkenya ambaye iko natusaidia kuelewa zaidi kuhusu ESE site, kuhusu historia ya Mombasa, kuhusu historia ya Fort Jesus. So historia inaendelea, tunatafuta enda mahali ingine, mahali ambayo ni skeleton important, mali important, ambapo tutakutana, tutapiga story fupi na kisha video yetu kwa leo tunamalizia hapa. Asante sana. Karibu. Shukrani. Nanga back in 1992. 1992? Yeah, Ungwana Bay, Tana River County. Uh-huh. Akipatikana alikuwa around 19 to 24 years. Kwa hivyo ni nyama. 19 to 24 years. Yeah, kwa hivyo ni mnyama mdogo. Uh-huh. Kwa sababu wanaweza 19 to 24. 24 years. Na wanaweza ishi up to 100 years. Wanaishi up to 100 years. Yeah, kwa hivyo ni mnyama tu mdogo. Ule mbele ndio kichwa yake. Hii ndio kichwa yake. Okay. Sehemu ya jicho, mdomo yake, the lower jaws, na sehemu ya mapua ndio ile kule. Okay. Alafu now from there hiyo ni mgongo yake. Na mbavu zake ndo zile kule. Akiwa mnyama full, anaweza weigh up to 35 metric tons. Kwa hivyo ni mnyama mzito. 33 tons. 35 metric tons. Metric tons. Yes. Mwenye anakuanga ni mzito zaidi ni the blue whale. Umeshawahi kumula? Wewe? Umeshakula wewe? Una kuswali. Wanga actually si advisable kumkula wanyama samaki. Majini kwanza kubwa kubwa. Lakini sasa huyo akipatikana alikuwa shakufa. Kama hangekuwa shakufa, even people wanakuanga advice, wajaribu kumsaidia arudi kwa maji. Acha. Sasa huyo akipatikana alikuwa shakufa. Kwa hapo kwa tradition purpose kukuonyesha wale wanyama wako kwa ile bahari. Zao, yeah. Na zile daga zao hapo ndio walikuwa wanachongea zile vitu zao na zile vitu vya kutumia hapa. Yeah, walikuwa wanachonga hapo. Ni to the trending store.